Kwanza sharti la kwanza, inabidi nikutane na mwanaume kwa mwezi mara moja. Pia sharti la pili, huyu nyoka mikuwa nalala naye. Yani kiufupi mimi nisipofanya naye mapenzi, siwezi nikaendeza kitu chochote. Huyu hapa nyoka ambaye nimembeba. Kwa hiyo huwa nafanya naye mapenzi, na sio kwamba labda ni kila siku, hapana. Kuna muda ambao yeye pia huwa anajisikia. Kwa hiyo najua kabisa kujisikia, nahitaji kufanya naye. So if you believe this lady can make you rich, then you are wrong, because this lady can never make you rich. I doubt even whether she is rich herself, because what she's saying doesn't add up. This lady says that she has this snake na anaishi na hii nyoka. Huwa analala na hii nyoka once in a while, na hawezi lala na mwanaume kama hii nyoka haijakubali. Akilala na mwanaume, hii nyoka itakasirika. Na anasema kwamba the snake brings her fortune, brings her wealth. So ameambia watu kwa mtandao kwamba ukitaka pia wewe anaweza kuingiza kwa hiyo cult yake, and you will be rich. So this lady is actually a con artist. Wewe utaenda umpatie pesa yako, umwambie kwamba akuingize kwa hizi vitu, na hiyo pesa yako ndo mshahara yake. She'll take the money and disappear, and maybe atakupatia nyoka, and you don't know how to handle a snake. It will bite you. Yeah, so you should never think that these things work, because our watu tu ni con artist, wana hustle tu kama wewe.